nilikuwa na shida kidogo, si naweza nikapata leo hivyo. Labda jioni rafiki yangu, niko huku Itete, labda jioni. Uko Itete? Eh, labda jioni. Kuna labda nataka kupata nani tu kidogo, kuna kitu kinaendelea huko, labda tupata ujue ni oda ya kwenu au ya nini, maana tukifika Rwanda hapa kuna watu vijana wanasema walitumwa kwa ajili ya kuna nini, kampuni ya kuzuia nani hii za kufuatilia madeni na nini, moja trademark. Ehe, tunataka kuthibitisha ni kweli ulikuwa hiyo kazi au la. Ndio tuliowatuma eh. Ndio mlio tu. Lakini sasa kuna shida moja ilikuwa hapa, hao wanahoji kwa bwana mimi kwa sababu hata nani ya mahakama hawana. Anapoteza mamlaka kuja kufunga kanisa wote tani. Mtu anapokaa sehemu pasipokuwa na uhalali anangoja na amri ya mahakama, rafiki yangu. Yaani nazungumza mimi kwa hoja ambao wanaitoa kwa toa pande wa pili, sio mimi. Ah, yaani ulishakuwa mwizi, ndio maana sana mimi kujibu kwa hoja yao. Yaani ulishakuwa sehemu uliandaa kihalali, kwa nini upate oda ya mahakama? Yaani ungekuwa unakaa pale kiutaratibu ungesema oda ya mahakama, lakini umeingia umevamia nini unataka kupata oda ya mahakama? Kwamba wanaruhusiwa tu kaweze kuondoa kwa vivyo hivyo hizo. Lakini inaruhusiwa waseme sheria gani ambayo inasema kwamba haruhusi kuondolewa? Lakini sasa kitu kwa labda ningetaka katibu kujua. Hapa ni kanisani, kuna watu wanaingia kuabudu, kufanya labda ni vitu gani ambavyo mmeamua kufunga? Wafunge geti au wafunge manegere gani? Sababu bado barua inaelekeza wazi kabisa kufunga ofisi, haielekezi kufunga kanisa. Ofisi ni pamoja na hizi huduma ambazo, kwa sababu mtu akisali pia lakini kuna utatizo anahitaji kuhudumia. Ofisi za dayosisi ya Konde sio kanisa la Rwanda. Sawa. Ofisi za dayosisi barua inaelekeza sio kanisa la Rwanda. Pengine kwa sababu huku mlisha toa wakifu na tayari tule ofisi zinaonekana ziko kule. Je, mnatambuaje sasa kwamba hizi ni ofisi tena? Eh? Tayari mlisha weka wakifu. Ukisoma barua yetu imeandika kabisa zilizokuwa zinaitwa ofisi za dayosisi ndio ilivyoandikwa. Labda mtafute mtu hapa kupi. Asante, nashukuru. Haya.